nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Praise the name of the Lord. Mungu anazungumza, verse 8, sikiliza ewe Israeli, mtumishi wangu, wewe Yakobo ambaye nimekuchagua. Mungu anamwambia hivi, inasimate hali haijakuwa rahisi kwako na kuna mambo umepitia kama Israeli, ninataka nikutie moyo na hii ahadi ambayo nataka nilete kwako. Na Mungu akamwambia hivi, usiogope kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Hata kama kutakuwa na vita na mazito yatakayokuja na hali ambayo ni ngumu, encourage yourself that I will be with you. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hiyo promise ambayo ninaleta kwetu leo, na ni vizuri tuweze kuelewa. God says to Israel that I am with you. I will strengthen you. And I felt to bring this message of encouragement to every one of us, because again, hakuna mtu ambaye siku hizi anasema ya kwamba mambo yote iko sawa kabisa, ya kwamba mambo imenyoroka kabisa kabisa. Kuna hali ya mambo mazito mazito, kuna hali ya magonjwa mengi, kuna hali ya utata katika jamii, kuna hali ya utata katika taifa, kuna hali ya utata katika politics ama siasa za nchi yetu. Na hata watu wengine wako na wasiwasi, kwa nini hali ama mambo iko vile ambavyo iko leo? Kwa nini napitia haya ambayo ninayopitia leo? Let me tell us, God was speaking to the servant Israel, na akawa anawaambia kwamba regardless of that, regardless of the pain, Bwana Yesu asifiwe sana, regardless of the lack, amna, regardless of the frustrations, I will be with you. Jana nilikuwa naongea na jamaa ambaye amefanya kazi mahali na hakufanya kazi kwa muda, na amekuwa na struggle with some mental you know, problems. Actually ananiambia ya mental problems, na I admit that, lakini hakuna mtu ananielewa. So anaenda kazi pale, anafanya miezi mbili, anafukuzwa. Anafanya pale, anafukuzwa. And he was like, mimi, I am just disappointed. Mimi hakuna mtu ananitaka, I'm just disappointed, so I'd rather be there, nifanye chochote, kile ambacho ninataka kufanya. For him, he's like, the word, I felt disappointed and nobody understands me, including my parents, my brothers, and everybody. Praise the name of Jesus. Amen. Actually, this person, every time ninapopitia mahali yako, ninamsalimia, na yeye ananisalimia, anasalimika, namsalimia, anasalimika. So yesterday nikiwa naongea naye akaniambia, unajua, nimeona kila wakati ukipita hapo unanisalimia. So akanimwagilia roho yake yote, akaniambia so many things about himself. Ndio nikakuja kujiarise. So you are the way we asikudhania. Na watu wengi wanaku mistake because of the way you are. And I was just trying to encourage this man. I'm like, usipe moyo. Encourage yourself in the Lord. Of course, it's a journey that I need to walk with him. And maybe how many wanapitia hali kama hiyo leo? Kuna watu wengi sana today, they are mentally disturbed. Lakini hatuelewi. But this is the encouragement that we need to bring across. That Mungu anasema hivi, nitakuwa pamoja na wewe. Usiogope, don't fear. Bwana Yesu asifiwe sana. Do not fear. Do not fear, even when it's so dark. Hata katika ulimwengu wa giza totoro, ama katika situation ya giza totoro, na unaenda kufanya step hivi, unaona ni kama adui ako the next step uta make. Unaona ni kama uta make the next step unafanya ni kuingia kwa mtaro. Don't you fear. Encourage yourself in the Lord. Na ndiyo sababu Isaya, neno la Mungu linasema hapa hivi, katika the other words ambazo Mungu anazungumza na Israeli, anawaambia hivi, mimi niko pamoja na wewe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako. The other day we say, God is not like a man. And that is why we are talking about his promises. When God promises, he does not fail. Wewe najua umepromisia watu, na umefail ukitaka. Wakati mwingine najua ukutaka, lakini kuna wakati ukitaka, ulijua tu lifeline, huyu ni kukonga na gonga. Na ukagonga tu kijua, isawa, Mungu kusamea na utubu. But for God, he can, whatever he says, he is final.
He does not change his mind. He's not like a man. Praise the name of the Lord. So anasema mimi ni Mungu wako. Na sasa kama anasema mimi ni Mungu wako, mimi ni baba wako, the other day tulisema ya kwamba hakuiti kimtu kile, anakuita mtoto wangu. Bana sifiwe sana. Watu wakikuita kikitu ama kamutu ama nini, ama wakueke majina fane fane, you know what they say, Mungu wakuoni kama vile watu wanakuona. He sees you as my son and my daughter. So encourage yourself. Anasema, mimi ni Mungu wako. Na anasema hivi, usifadhai, nitakuimarisha na kukusaidia. Nitakuimarisha. Kukuimarisha ni kukueka vizuri. Ukae vile anataka. Msaada wake atakusaidia na hata tangaza. Amen. Atakusaidia na hata tangaza. Unajua kuna watu wakikusaidia. Okay, wewe unafikiria ni deal unafanya na anakusaidia, unafikiria anakusaidia roho safi. Lakini ukitoka ukienda kwa soko, watu wanajua ulisaidiwa na so and so. Alikutangaza, alikuandika. Wewe unafikiria uko ni deal yako na yeye, lakini alisema. But you know for God, he blesses you the way nobody can. This is our God. Huyu ni Mungu wetu. Hallelujah. Nitakuimarisha na kukusaidia. Nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. I will be with you. And let me tell you, if you're listening to this message, you need to walk your head high. Hallelujah. Wende utembee kichwa yako ikiwa juu, hata kama uko na deni na mtu. Enda usiende kila wakati unakaa ni kama vile tunasemaka kukwemefaya nini. Amejisewa ako tu na anatembea, lakini anakaa tu hapo na udhaifu wake. Walk your head high. Because God says, I will be with you. I will protect you. Na mkono wangu wa ushindi. Hata kama uko na deni ya mtu, ukimwona hii barabara, usivuke ile ingine. Kutana na yeye tu head on. Mwambie ukweli vile ulivyo. Utaishi kwa kifungo mpaka lini? Hata unaweza kwamba na barabara na gari kujaribu kuvuka upande ule mwingine wa barabara haraka haraka. Usipatane. Kiboko na ndudi itasema ulikuwa unaenda wapi? Be confident in our God. He promises to be with us and to strengthen us. Another promise as I finish, he says, I will fight your battles. Amen. I will fight your battles. Songa nyuma nami katika kitabu cha Kutoka. Hallelujah. Sura 13 Kutoka 14 Exodus chapter 14. From verse 13, maybe nasema hivi. Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Don't fear, stand still. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyo waokoa. Maana hawa wa Misri mnaona leo hamtawaona tena. Verse 14, Mwenyezi Mungu atawapigania nini? Mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Mwenyezi Mungu atawapigania. Mnachostahili kufanya ni kutulia tu. These were the children of Israel. They were in trouble. Trouble. Trouble on the left. Trouble on the right. Mbele kuna trouble. Nyuma kuna trouble. So where do you go? Look up. Hata ukiangalia juu ni kama hakuna kitu unaona, wewe endelea kuangalia juu. Ambapo msaada wako unafanya nini? Ambapo msaada wako unatoka. And so Mungu Mose akawaambia wana Israeli, Mwenyezi Mungu atawapigania. God will fight for you. The only problem we are having with Christians today ni kutaka to prove yourself. No, you want to prove yourself to people. Utaprovia wangapi? Honestly. How
How many will you prove? Who your issues be? Wewe, ambia Mungu kwa sababu hii vita niko nayo. Inaweza kuwa ya kijamii, inaweza kuwa ya kibiashara, inaweza kuwa ya kitoo, inaweza kuwa ya name them. Just tell God, hii vita siwezi. Hata nikijaribu aje, nitafute mabeste wangu wote wakuje tusaidiane, sitaweza. But for you God, unaweza kunipigania hii vita. Vita ya maneno ukipigwa nayo my friend, huwezi piga watu. Vita ya maneno. Hey, na hilo ndio hivi watu wanajua kuongea. You cannot fight them. Na sasa kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu utaki kuwajoin, unaambia Mungu aje nipiganie hii. Unaambia Mungu nipiganie. That is a promise that he has promised you that I will fight for you. Just be still. All your battles, take them to God. Praise the name of Jesus. Amen. Take them to God. And our God will be with you. Our God, he is a promise keeping God. Si ogope. Jitie moyo katika Mungu. And he will provide. He will protect. He will release the grace. Whatever it is that you desire from him, he will do it. It is a matter of time. It is a matter of time. There are things unaweza kuwa unapitia. Hata Yesu wakati mwingine si alipitia mambo mazito. Na mswele wa mbinatu unajua alikuwa ni gani. Yesu alikuwa anaomba Mungu hii kitu nitole. Akaomba nafikiri akarudi akaona hapana. Akarudi ya pili. Akaomba na akasema ni mapenzi yako itendeke. Sio yangu. Yako itendeke. Na ya tatu pia aliporudi kuomba akasema mapenzi yako itendeke. He went through challenges. Actually Yesu alipitia uzito waliopitia, diposa wewe usiupitie. He paid the price for you. Hallelujah. Uzito waliopitia, aliupitia pia katika hali ya kukufuza wewe na ujue ya kwamba, if he won it, you will also win. Kama Yesu alishinda, na hata wewe utafanya nini? Utashinda katika Kristo Yesu. Praise the name of Jesus. Our Father and our God, he's a promise-keeping God. He does not disappoint. He keeps his word. He does not delay. He comes at the proper and appointed time. Sijui ni ahadi gani uliyofanya na mtu ukakosa kufanya. I would want you to tell God, help me to emulate you. Ukisoma scriptures katika Ephesians chapter 5. Maybe inaongea kuhusu sisi kuiga mfano wa Kristo. Na iwapo Mungu ama Yesu Kristo mwana wa Mungu alifanya mambo fulani, nasi pia kama watoto wake, we should walk in the same direction. Tusikue ni watu wa kupromise na hatufulfill. Ilhali Mungu amepromise and he wants to fulfill it in us. Na kila ambacho Mungu amepromise kwetu, tunakifuatilia sana Mungu aweze kukufulfill, kukifulfill katika maisha yetu. Je, are we fulfilling the promises that we make to other people? Maneno ya midomo zetu tunayaona namna gani? Tunayachunga diposa iwe baraka kwa wale watu wengine. Barabara na bow. I want you to make a prayer. Just bow your head and make this prayer and tell God, Mungu nisaidie katika hali ya kuweka agano. Agano ninazo sema ama mambo ninayo sema kwa watu, nisaidie uweza kuyatimiza. Kwa sababu wewe uliweka agano kwa watu wako, kwa wanafunzi wako, kwa watumishi wako, one of them being Abraham, and you fulfill those promises. So hata mimi Mungu nisaidie kuweka agano. Maneno ya mdomo wangu ni yapime kwa jina la Yesu. Just make that prayer. I'm going to give you another prayer item that utaweza kuomba kwa sababu ya maisha yako. In the name of Jesus. Mungu wangu na baba wangu, in the mighty name of Jesus, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. I want to make a prayer over my life. Help me in the name of Jesus Christ to be faithful with the words of my mouth. In the name of Jesus, every promise that I will make, my God and my Father, help me to fulfill it. In the mighty name of Jesus Christ, whatever I will say, my Father, I'll be faithful to follow it and to accomplish by the help of you. In the mighty name of Jesus, nisaidie kwa neema yako Bwana.
nisaidie kwa uweza wako mtakatifu. In the mighty name of Jesus Christ, ninaomba kwa kila mmoja wetu ya kwamba tutakuwa wanafunzi wako, mfalme mwema, ambao ni waaminifu katika usemi wao, katika maadili yao, ndiposa ulimwengu unapotuona ukafurahie kazi nzuri iliyo ndani yetu na kazi nzuri ya msalaba. In the name of Jesus, we give you praise and we give you glory in Jesus' mighty name. Nataka uweze pia kumwambia Bwana ni asante kwa sababu ya ahadi zake katika maisha yako. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu unajua maisha yangu. Ni asante Bwana kwa sababu umeahidi ya kwamba siku zangu za usoni ni siku zilizo na matumaini. Just tell God that. Just tell God, thank you for your promises in my life. In the name of Jesus Christ, ewe mfalme wa amani, kwa jina la Yesu, tunakushukuru mara tena kwa sababu ya ahadi zako, kwa sababu ya ahadi zako katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus Christ, tunakushukuru Bwana kwa neema yako, tunakushukuru Bwana kwa uwezo wako katika maisha yetu. Jina lako Bwana lisifiwe, jina lako lipewe utukufu wote, jina lako lisipewe sifa zote. In the mighty name of Jesus, I thank you that you never promised me and failed. I know my destiny is great. My destiny in you is great. Because I am your child. I belong to you, God. You are my God and my Father. And I know you will not fail me. In the name of Jesus, the name above every other name. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu hajakuacha. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu hata wakati ulipitia uzito, wakati ulipitia mambo machungu, mwambie Bwana ni asante kwa sababu hakukuacha. Alikushikilia mkono, alikupatia nguvu, you know, alikupigania vita zako zote. Mwambie Bwana ni asante kwa jina la Yesu. Almighty and everlasting Father, in the name of Jesus, we give every praise, every honor in Jesus' name. Thank you, Lord, because you never leave me, nor will you forsake me. You've not left me, Lord. You never hujawahi niacha, mfalme mwema. Ninakupa utukufu na sifa zote na shukurani zote, ewe mfalme wa amani. In the mighty name of Jesus, the name that is above every other name, we thank you, Lord God Almighty. We give you praise and we give you glory. We give you praise and we give you honor. In Jesus' mighty name, wastahili utukufu wote Bwana, wastahili sifa zote, maana wewe ni mwema na maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa uweza wako Bwana, katika jina la Yesu. Mungu, neno lako linatupatia ahadi, na ahadi hizi tunazimiliki kwa imani katika jina la Yesu, ya kwamba mkono wako wa ushindi utakuwa pamoja nasi, ya kwamba hautatuacha na hautatusahau, ya kwamba utatupatia nguvu, tunakushukuru, ya kwamba unatupatia amani, tunasema asante, ya kwamba wewe ni baba wetu, tunakushukuru, ya kwamba wewe unasikia maombi yetu, tunasema ni asante. Jina lako lipewe sifa na utukufu wote, mfalme mwema. May you help us, and may the spirit of you and the grace of you be upon every one of us, to the praise and to the glory of your name. Father, we thank you, we bless you, and we honor you. In the mighty name of your Son, Jesus Christ, we pray and we give thanks. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Ningependa niombe na wewe uliye mahali popote ulipo, labda uko miongoni mwetu, na haujapokea Kristo Yesu kama mwokozi wa maisha yako. This is a prayer that is very important for the promises of God to be fulfilled in your life. One of the things that is so key, it is to have a good relationship with God, to make your life right with God. Na iwapo uko mahali pale na haujaokoka, ungependa kupatia Yesu maisha yako. That is so key for the promises of God, for you to be able to see the promises of God fulfilled in your life. And above everything, for you to have a relationship with our God, to have a relationship with our Maker. So maybe you're in the midst of the service, ama labda uko pale nyumbani na ungependa kufanya ombi hili la kumpokea Kristo Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Actually, ningependa kukutia moyo, iwapo hujaokoka, fanya ombi hili pamoja nami na utaweza kumpokea Kristo Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimejitawala siku mingi, kutoka siku ya leo ninatambua ukweli na ninataka kusongea ukweli. Ninataka kuachana na shetani
na kazi zake zote. Ninatubu dhambi zote. Mungu Baba, nisamehe mchana wa leo. Ninaamua kwa moyo wangu kukufuata Yesu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kutoka sasa nimeokoka. Nimeachana na shetani. Na Bwana nitakufuata. Achilia Roho wako Mtakatifu ndani yangu. Awe msaada wangu kila siku. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Baba, kwa jina la Yesu, aliyefanya ombi hili amelifanya kwa imani, kwa sababu tunakupokea kwa imani. Na ninaomba kwa jina takatifu la Yesu, Roho wako Mtakatifu akafanye kazi ndani ya huyu ambaye amefanya ombi hili. Naomba ukamtie nguvu na ukamsaidie katika neema ya neno lako, ushirika na maombi. Asante Bwana kwa sababu ya kuokoa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Iwapo umefanya hilo ombi, ni vizuri uweza kukua mtu wa kutamani maombi, kutamani neno la Mungu, na kutafuta ushirika wa watu ambao wanapenda Mungu. Na itakuwa ni mzuri kutafuta watu ambao wako na nia moja ama lengo moja la kuweza kufuata Kristo na kuweza